Je, wewe ni mgeni katika YouTube channel hii? Haujawahi kuangalia video yoyote nyingine au kujifunza kitu kingine chochote? Basi naomba nikukaribishe rasmi katika YouTube channel hii ya Dr. Chris Mauki, ambaye ni mimi, ambaye ninakuelewesha au ninakufundisha mambo mbalimbali. Mambo ya maisha, mambo ya familia, mambo ya ndoa, mambo ya malezi, na mambo ya mahusiano, na mambo ya maendeleo binafsi. Leo ninaomba nikupe topic inayosema makosa matatu yanayofanywa na single ladies. Makosa matatu yanayofanywa na single ladies. Single ladies, wale wadada ambao bado hawajaolewa, wale wadada ambao bado hawajaingia katika ndoa, wale wadada ambao wako wenyewe, na especially wale ambao kidogo wana umri wa kukaribia kwenye kuingia kwenye ndoa lakini bado hawajaingia kwenye ndoa. Yako makosa matatu ambayo mara nyingi wanayafanya mara kwa mara. Makosa matatu ambayo mara nyingi wanayafanya mara kwa mara. Kosa la kwanza ni kuto kujiweka wazi kimahusiano. Kuto kujiweka wazi kimahusiano. Huna haja ya kuficha, huna haja ya kuzuga. Kuwa wazi kwamba una kiu ya kuolewa, kuwa wazi kwamba haujaolewa, usijaribu kuishi kama vile una mume, usijaribu kuishi kama vile uko kwenye mahusiano. You don't need to assume kwamba kila mtu au mtu ambaye unafikiri unaweza ukatarajia au ukatazamia kwamba atakuwa anaweza akawa potential person wako, ukaassume tu kwamba labda hajaoa, ukaassume tu kwamba yuko kwenye mahusiano. You need to speak your feelings. Zungumza. Na unapokuwa pia kwenye mahusiano, mara nyingine unaweza kwenye mahusiano hujaingia tu kwenye ndoa, lakini vitu vingine husemi kwa huyo mtu. Huko wazi kuonyesha jinsi ambavyo anakuumiza, au jinsi ambavyo hujafurahia, au jinsi ambavyo umefurahia sana, au jinsi ambavyo uko very much excited. Unaficha kwa sababu unahisi kama hisia zako zikionekana unaweza ukapata hasara. No. Onyesha hisia zako. What is it that you like? What is it that you don't like? Kuto jifunze kujiweka wazi kihisia na hata kimazungumzo katika mahusiano. Kosa la pili ni kutelekeza mahusiano uliokuwa nayo mwanzoni. Single ladies wengi wanafanya kosa anapoingia kwenye mahusiano fulani na mpenzi wake, kwa sababu yuko desperate na yale mahusiano, akiangalia na umri wake, hapa nisije nikaachwa, anatelekeza kabisa marafiki wote aliokuwa nao huko mwanzoni. Kama alikuwa na vigrupu vya madada, alikuwa na vigrupu vya mitoko fulani ya madada, alikuwa na marafiki wake kadhaa, alikuwa na shosti huyu na shoga yule. Najua wengine unaweza kuwatelekeza kwa sababu ya tabia zao, lakini wengine unatelekeza seko zako zote kwa sababu umempata tu mtu mmoja ambaye unampenda. Let me tell you, usipoteze marafiki kisa mahaba. Ni vizuri keep marafiki, especially marafiki ambao ni potential, marafiki ambao ni constructive, kwa sababu somewhere unahitaji network na unahitaji connections. You don't need to kill your connections kwa sababu umempata mpenzi mmoja. Inabidi marafiki wa mtu wako wawe pia connection yako na marafiki zako. Marafiki zako vile vile wawe marafiki zake. You need people. You need people. Kosa la tatu wanalolifanya, na kosa la mwisho kwa leo, ni upofu wa kuziona dalili. Mnashindwa kuziona zile red flags. Unaona kabisa kama mtu huyu anachelewa kurudi nyumbani kwake, unapiga simu saa 9 usiku yuko nje ya nyumbani kwake, wewe unaona sawa tu. Unaona huyu mtu anakuambia maneno magumu, maneno yanaonekana ya unyanyasaji, unaona ni sawa tu. Unaona huyu mtu anakutishia kukupiga, unaona sawa tu. Unaona huyu mtu anakupiga mikwara fulani ya kukuonyesha kwamba anaweza kukufanyia kitu kibaya, wewe unaona sawa tu. Unaona level ya ubahili na kutojali kwake, na unaona sawa tu. At the end of the day, these are red flags. Unaona mko pamoja lakini kachepuka kidogo, akakuomba msamaha, ukaona hapa amekosa uaminifu, unaona sawa tu kwamba atatubu, ataomba msamaha, akifika kwenye ndoa atabadilika. Hizo ni red flags. Usipoziona mapema kwa sababu umelewa penzi, naomba nikwambie ni kosa ambalo utalijutia baadaye. Haya ni makosa matatu ambayo mara nyingi yanafanywa na single ladies. Kama ni single lady, make sure you correct yourself and transform yourself, kwa sababu mbele kuna kuhitaji wewe zaidi. Naitwa Dr. Chris Mauki.